Yeah, my name is JB. Mimi ni mdumbo na bonda hapa Embu. Leo tumekuwa na siku nzuri hapa na mheshimiwa wetu MCA Kirimari Wand, Mr. Swarex. Tulikuwa tunajadiliana kuhusu yale mambo ambayo alituahidi wakati alipokuwa anatuomba kura. So tulikuwa tunaangalia, ilikuwa ni public participation ili tuone ni mambo yapi tutayaweka tutayapea kipaumbele tunapoendelea kufanya kazi. Alafu wananchi wa hudumu wenzangu wamefurahia na tutakuwa na kikao kingine ili kuendeleza hii shughuli ndio tufanye kazi kwa pamoja. Haya, kwa majina naitwa Patrick Macharia. Nafanya kazi ya bodaboda hapa Embu Town, Kirimari Ward. Leo tumekuwa na mafunzo ya barabarani. Wenye wana license, wenye wanapeleka bodaboda carelessness, tumekuwa tukifunzwa venye tusomeshwa na tuweze yani kupeleka pikipiki kama tumeshafunzwa. Kwa majina ni Kelvin, mimi ni bodaboda laenda hapa Embu. Leo tulikuwa na mheshimiwa Swale, tulikuwa na nataka tujue the way forward about the bodaboda riders. And that's why alikuwa ametuita hapa leo. Kwanza nishukuru sana kwa sababu ya hii nafasi. Tuko hapa leo na vijana wa bodaboda wa Embu Town. Wote kwa jumla tuko hapa kwanza kuweza kushauriana kuhusu mambo ya security ya vijana wa bodaboda. Kwa sasa hii kama ni miezi sita na Embu tunaona imekaribia 7. In 5 years tuseme Embu itakuwa mbele sana. Na tunashukuru Madam Governor na MP na pia serikali yote ya kaunti ya Embu. Tunashukuru. Juu sasa hii tunaona mabadiliko. Hata sisi tunajienjoy town imekuwa safi. Tunaenjoy. Swali naweza mwambia endelea kusikilia vijana wa bodaboda, ni kazi kama zile kazi zingine. Na pia mheshimiwa Mkonji, bado tunashukuru waendelea kutusikilia. Juu hii kazi ya bodaboda ni kazi kama zile zingine.